upande wa pili wa miamba. Harufu yangu ndio inayoniponza. Anasikia harufu yangu. Hajui kuwa na mbio kuliko yeye. Lakini nitatoka baada ya muda mfupi. Lakini kwa sasa nina mbio zaidi yake. Kwa hivyo huwezi kuning'ata nikiwa hapa. Siwezi kuachia. Siachii hata kidogo. Siachii. Sasa je, sijaachia? Masikio yako ni malaini kweli kweli. Sasa nimegundua njia rahisi ya kuelekea mlimani. Kichuguu kikubwa cha siafu. Natumaini kitafunguka. Natumaini kitafunguka. Nadhani haiwezekani kuingia na huyu mnyama kwenye kichuguu. Inabidi kuwa mwenyewe. 1, 2, 3. Tafadhali funguka! Tafadhali funguka! Mbona kuna pa kwenda? Na siwezi kutoka. Au mtego? Lazima niweke tayari. Shikamoo babu. Marahaba Kiriku, nimekusubiri kwa kitambo sana. Mimi pia. Ninihofia labda kichuguu kisingefunguka. Niambie, ungefanya nini kama kisingefunguka? Ningechimba shimo na kuingia ndani. Ningeweza kufanya hivyo kwa jambia la baba yangu. Najua, mimi ndiye nilimpatia baba yako. Babu. Mimi ni mdogo, nataka kuwa mkubwa. Ukishakuwa utataka kuwa mdogo tena. Kwa sababu wewe ni mdogo, umeweza kuingia sehemu ambazo wengine wameshindwa. Jivunie hilo, na utakapokuwa mkubwa, usisahau kufurahia kukua kwako. Kwani siwezi kuwa mkubwa sasa hivi? Hapana. Babu, kwa hiyo kuna vitu hujui eh? Ndiyo, yako mengi nisiyoyajua. Babu. Ni kweli mchawi Karaba aleka dubwana kwenye chemchemu? Sio kweli hata kidogo. Liliingia lenyewe lilipokuwa dogo. Lilikuwa na kiu.
na likaanza kukua na kukua, na likazidi kuwa na kiu. Kumbe ni hivyo tu? Ndiyo. Sasa babu, kwa nini Karaba anakula watu wote? Hali watu. Kweli? Hiyo ni imani tu ya kijiji. Karaba amewaacha waamini hivyo. Watu wanapotawaliwa na hofu, ndiyo nguvu zake zinaongezeka. Karaba hajawahi kufikiria kula watu hata siku moja. Mwenyewe hupenda mtama na mboga mboga zilizoungwa kama mimi na wewe. Kwa hiyo si kweli kwamba alizuia maji? Hajawahi kula mtu. Anapenda kula mtama. Babu, mwisho utasema hana hatia na anapenda kila mtu. Hapana, hapendi watoto. Anadharau wanawake na anachukia wanaume wote. Anapenda kuwatesa vilivyo. Ala. Kwa nini? Kwa sababu ana maumivu. Anaumia usiku na mchana. Anaumwa. Kwa nini? Kuna mtu aliweka mwiba wenye sumu kwenye mgongo wa Karaba, na amekuwa na maumivu makali sana. Kwa nini? Ni vizuri kuwa mdadisi na kuuliza kwa nini kila wakati, lakini hizo kwa nini huwa zinaturejesha nyuma zaidi. Tutajikuta tunaongelea uumbaji, pengine zaidi ya hapo. Hakuna ubaya, lakini utakosa muda wa kuzungumzia kilichokuleta hapa. Sawa. Kwa sasa nitakuuliza juu ya mchawi tu. Lakini babu, kama mwiba huo unamtesa hivyo, kwa nini asiutoe? Geuka Kiriku. Sasa jaribu kushika hapa ncha ya kidole changu. Si rahisi. Si rahisi babu. Sasa mwiba huo uko ndani kabisa. Ndiyo maana inabidi utolewe kwa meno. Kwa nini asimuombe rafiki amtoe? Hana marafiki. Lakini akigundua kuwa kuna mtu anajua siri ya mwiba ule na anataka kuutoa, atamuua. Kwa nini? Kwa sababu mwiba ukichomolewa atapata maumivu kwa wakati huo. Maumivu makali mno yasiyo na mfano. Ameshawahi kuhisi mfano wa maumivu hayo makali alipokamatwa na kundi la watu, na mmoja wao alipousokomeza ule mwiba. Hayuko tayari kupata maumivu hayo kwa gharama yoyote ile hapa duniani. Ipo sababu nyingine. Ni mwiba huo huo ndio unaompa Karaba nguvu za kichawi. Iwapo utatolewa, atapoteza nguvu zake zote. Kwa nini anakaa mahala pamoja tu? Naonyeshe mgongo wake. Ipo sababu. Mimi najitolea kuondoa mwiba kwa Karaba. Siogopi kufa. Babu, unaweza kunibeba mapajani mwako? Ndiyo mjukuu wangu. Najua. Mara nyingine huwa nataka kupambana mwenyewe bila msaada wa wengine. Najiona mdogo mno. Babu, Sema mjukuu wangu. utanipa hirizi ya kunikinga na mchawi? Hapana. Nguvu zako sio zile zenye kutegemea hirizi. Mchawi anajua yote kuhusu nguvu za hirizi na huzitumia kuwadhuru watu wanaoziamini na kudhani zinawalinda, lakini huishiwa nguvu anapokabiliwa na roho ya ukweli na ya ufahamu, na ufahamu siku zote humweka mtu huru. Kiriku, niko pamoja nawe. Kwa heri babu. Safari njema mjukuu wangu.
Mtukufu Malkia, Kirikou anakuja upande huu. Safi. Vikaragosi wauaji, kaeni tayari. Hakikisheni huyu mtoto hafiki katika mlima uliokatazwa. Malkia, huko ndiko anakotokea Malkia. Unasemaje? Anakotokea upande wa mlima huo. Amefikaje upande huu? Ulikuwa wapi hadi akaweza kufika huko? Mfuateni na hakikisheni anaangamizwa. Amepotea. Simuoni tena Kirikou. Wewe uko juu, waongoze. Mtukufu Malkia, simuoni tena. Kivipi? Nasikitika, Kirikou amenipotea. Karaba akiendelea kusimama aliposimama na kuzingirwa na vikaragosi vyake, sitaweza kufanya lolote. Inabidi nimwondoshe kibandani kwake. Sasa naweza kuona kilichomo ndani mwake. Hakuna aliyewahi kufika hapa. Anatazama upande mwingine. Hawezi kuniona. Lakini hakuna kitu hapa. Ala, safi. Kikapu chake cha kuwekea vito. Nitawaibia vito mbele ya macho yao. Watastukia tu hamna kitu. Kuna nini huko? Kuna nini? Ha! Dhahabu zangu! Haiwezekani hata kidogo. Kikaragosi hiki ni bure kabisa. Kuna shimo ardhini na vikaragosi hivi vikubwa haviwezi kuingia humu. Joka! Nenda kamtafute huyu mwizi na umuue. Sikuwahi kabisa kufikiria hivi. Haiwezekani kukimbia. Mama wewe. Nikaribia. Pumbavu mkubwa! Amekupotea, sio? Nimezungukwa na wafanyakazi wajinga kabisa. Bora ningekuwa mwenyewe tu. Na wewe huko juu, usije kuniambia kuwa humuoni Kirikou. Simuoni, Mtukufu Malkia. Hakuna mwingine ila Kirikou ambaye anaweza kuthubutu kufanya ufedhuli huu. Mara tu atakapoibuka, amekwisha. Namuona Kirikou akiibuka. Namuona. Ana dhahabu mwili mzima, Mtukufu. Anaelekea msituni. Anasimama karibu na mti wa matunda. Anachimba shimo sasa. Anafukia dhahabu. Anaondoka. Safi. Tutapambana. Kwanza nirejeshe vito vyangu. Halafu nitashughulika na hicho Kikirikou. Kazi ya vikaragosi imekwisha. Nipe mkuki wangu wenye sumu. Muda mchache ujao, kamnyama haka kadogo katashughulikiwa ipasavyo na hata sikika tena. Kirikou.
sisikii maumivu tena. Hakuna mateso tena. Hakuna kutaabika. Ni ajabu sana kwa kweli. Sijisikii kuteseka kabisa. Nimekuwa huru. Mchawi na nguvu zake ameangamia. Iwe hivyo. Nimefunguliwa. Nimekuwa mtu mpya. Kiriku, umeniokoa. Nakushukuru. Nifanye nini kuonyesha shukrani zangu? Olewa na mimi. He? Wewe bado ni mdogo. Huwezi oa mtu mzima. Subiri ukue. Sitaki kusubiri. Utolewa na mjomba wangu. Sitaolewa na yeyote. Kuna kitu wachawi hawawezi kufanya. Hawawezi kuwa mtumishi kwa yeyote. Ukiwa mke wangu hutakuwa mtumishi. Wote husema hivyo kabla ya kuoa. Mimi si kama wanaume wengine. Ni kweli. Kiriku, siku moja utasema yote hayo kwa msichana mrembo. Sipendi wasichana wadogo. Atakuwa mrembo. Atakuwa mwenye bahati. Utapenda kuweka midomo yako kwangu? Sawa. Kama unataka. Umeona? Hujapoteza nguvu zako zote. Wanakijiji hawataamini macho yao. Tusirudi kijijini sasa hivi. Hapana. Inapendeza sana. Kiriku angekuwa amerudi tangu kitambo. Mpwa wangu Kiriku hatorejea sasa. Umekuwa mtu mzima sasa. Huwezi kurudi kijijini ukiwa mtupu. Nitakutengenezea nguo. Harakisha, siwezi kusubiri. Sijui watasemaje. Kiriku hatorejea. Hatutomwona tena shujaa Kiriku. Amekufa kwa ajili yetu. Ni kweli, ametuokoa mara nyingi. Hatukumshukuru hata mara moja. Hatukuwahi kumwambia Kiriku asante. Hatukuwahi kumwambia Kiriku tunampenda. Hiki ni kijiji changu. Nakiona kidogo ghafla, lakini nafurahi kurejea nyumbani. Hawajatuona bado. Nafurahi sana. Utaona wanavyojua kusherehekea katika kijiji changu. Mchawi! Tunakufa! Tunakufa jamani! Usiogope, rudini. Karaba sio mchawi tena. Na mimi ni Kiriku. Wasemaje? Usifanye mzaha kwa mtoto tumpendaye. Nimekuwa lakini mimi ni Kiriku. Hatuamini maneno yako. Ondoka. Mnamfukuza Kiriku. Wasemaje mjomba? Huyu bwana si mpwa wangu. Mjomba, mkubwa au mdogo, umenikataa siku zote. Ondoka. Toka huko. Chawi mkubwa wewe. Ondoka. Ondoka. Piga. Mama! Waambie ukweli. Mama. Umekuwa kijana mzuri, mwanangu mpenzi.
Ajabu, ni Kirikuu. Maajabu kweli kweli. Angalia vizuri, wanafanana kabisa. Ni mzuri kweli kweli. Sawa, lakini kaambatana na mchawi. Sikuwaambia mimi? Mnaona? Ni kweli, mara zote anaonekana kama mchawi hivi. Funga bakuli lako. Sawa, tunakubali kukupokea, lakini bila huyo mchawi. Karaba si mchawi kwa sasa, na siwezi kuishi bila yeye. Basi ukaishi naye sehemu nyingine. Nimesema kweli nilipowaambia mimi ni Kirikuu. Na ninasema ukweli ninaposema kuwa Karaba si mchawi tena. Subiri, ametutesa sana huyu. Sina hata amnaye. Tutamuua kwa kweli. Tumuue. Tumuue jamani, tumuueni. Muweni, piga kabisa mchawi mkubwa huyu. Katutesa kama nini? Hebu mpige kabisa, mwangalie mchawi kabisa huyu. Tumuue. Hapana. Lazima tumuue. Hajamtafuna yeyote.